You are under the dominion of the King. Amen. I think the same of Fama Mugashwa Daniel. Amen. Manako Daniako Kunatu Kuna King, Amen. Alafu na dominion. Amen. Mamla sisi atujifunzi, sisi atusomi kwa tumisho Mungu na wote hapa nakufundisha. Hausomi Biblia ili uhubirie watu. Unasoma neno liseme na maisha yako. Amen. Ukisha liishi neno, unaanza kuwashirikisha na watu. Amen. Unapartake divine nature kwa kuliishi kwanza neno na kuwashirikisha watu kile wanachofanya. Biblia inasema roho ya Mungu ikamjilia. Inaanza hivyo. Ikisha mjilia akamkamata simba, akamchana mdomo kama mwanamuzi. Maana yake hakufanya kwa nguvu za kibinadamu ila kwa nguvu ya Roho. Kama ambavyo siwezi nikasema Yesu ni Bwana kama sina Roho wa Mungu. Maana yake siwezi nikamwambia mgonjwa pona akapona kama sina Roho wa Mungu. Siwezi nikahubiri habari njema ya ufalme kama sina Roho wa Mungu. Maana yake anayesukuma, driving force, ni Holy Spirit. Kama mbona unashangaa, ndivyo hivyo.